akienda parade akisema jambo moja kwa wanafunzi, deputy anasema ingine. Akienda kwa staff aseme jambo moja, deputy anasema ingine. Hiyo school inaweza simama kweli? Hiyo shule haiwezi ikaendelea. Nayo nchi haiwezi ikaendelea ikiwa deputy anajifanya ndiye president. Kila mtu ako na kazi yake. Deputy is not a co-president, ni deputy. Na sio kusema hatafanya kazi. Kazi yake ni kufanya ile kazi rais anamgawiwa. Kama sasa kinara wangu ameelezea, tukiingia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kura zenu, ashanipatia kazi ya kusimamia sheria na mambo ya kikatiba. Tukiwa na yeye, sisi ndio kiboko ya wafisadi wote hapa Kenya. Mimi nitakuwa na heshima vile tumekuwa na heshima tukifanya campaign. Nitakuwa na heshima, na kinara wangu ni mtu wa heshima. Hata wakati walikuwa na Kibaki na serikali ya nusu, yeye hajawahi kumtusi Kibaki. Ile neno alikuwa ananena ni wakati hajaulizwa, anasema neno moja tu, not consulted. Na waliweza kuingia kwa ofisi kuconsult, na serikali ilikuwa inaweza kuendelea. Kama angesimama kumtusi vile huyu anatusi mdosi wake, Kenya ingeendelea? Huyu ni mzee wa heshima, na ni mzee hana chuki. Wakati anaona nchi inahitaji kuendelea. Na mtazamaji, ni hotuba yake Martha Karua, mgombea mwenza wake kinara ODM, akizungumza katika eneo la Luanda. Sasa hivi wanaelekea katika eneo la Vihiga, kisha baadaye Grand Mother Love or rallies za Azimio katika kaunti ya Kisumu kwenye ukumbi wa Jomo Kenyatta International Stadium pale Kisumu. Mambo leo, jina langu ni Umoja, endelea kusubscribe na endelea kukupasha taarifa zaidi TNG.